Kwezi ni watu kufuwa itele ya maore maraba wa mulio na wazo kwa raleo rehema na ongofu julanyu. Risandisa kamwe na ziara ya Kavani Masimoni ya telewa sama na wakazi wa Ketoba Vunhayo. Ziara zendao na ukosa safiki ilazimu wakazi wa zistehi heli wasalia wa rongwao. Laini Saidashim Aldalidi. Pia zinishani zienshiwa harumwa mrawa Kavani Masimoni warengefu harumwa mahafaliani ya urahata ziara iliyo mbaunu bahanu muhimu jula bandu ya wakazi wa maore harumwa lera na lera watu zutu nyengi za tama za kamo nvanu bahanu vlio mbavubaliliwa. Ritoa toli, ritoa firare pase, ritoa nguo za zaola magodoro mkana tamba za kamba za watu wakufisipayo mnyumaho. Mori mbraba washo, na mnaraona zialini hali na mnalakana mnalioleo, isikitisha. Beri sifikira mbasi wanana ugawa, wanadama wasani wanana uelewa. Vwai komite kayaka, vwari parani na ipopulasyo ya kafana wasani. Ritangani ya, alhamdulillah rabbi alamin, mkinishia tongo suwa nambeni. Mwani mwa majenu yeshi wanafiwa titi na zinyama zangina, bevwa garajilio bavuni itiao tena tama na wakazi bandu mbaka wasina majuwa uka banu ya hitia tiyo zao ya uringa kama majenu mwani vanu majilio mba yoka na madora na suhayao. Kakula vanu mralio, vavu ni vamu, lazima vake hairi, vake propru, vake sante, vake msomo, vake mdua juu ya enshi. Vavu ni demana leo zenishani sonsipia, rajiunda vani. Rili rijisaidie dabor. Avant usaidia mtu vavo rijisaidia rabuzi, vavo ngeri saidia wananyasi. Rijisaidia wana watu, waonde wasi wasi, rijisaidia la propriete ya karte yatu, rijisaidie sante yatu, ni maisha yatu, nukonti tranquili yatu. Ufanya jitihadi ata watu warahate imira, nde kusudia ishama ya uvamoja ya Kavani Mtapereja vanu leo, usaidia watu wa Kavani Masimoni, watu wenza wafanya tungozini kula mwiso wa mfumo ili pare watu wa jue mba uraharifu yo tungumuhi. Risuja ibona muna nunu wafanywa ijimwa zuzi dongoni Jacques Marcel Henry akahiri matangiza habari hawajudza amba neka wakazi wasurongo amba kimaze bandari ya dongoni zahali ilazimu ikonse departementali ifanyi namna tauzironu ulawe bea sujare mai nyumba ya Mayo Channel Getwe wa surele zamatini na rimvuli kembeli na mikro ya Geraldine Lui. Tamani yo utilwa hanamna itoka wamba hazili afanyishiha mutu asi lati. Be wakatika wambane watu wanunua zombo za lazimu wawaha ibandari na mnea lazimu ilazimu vuke kima iliwamba hazizile stoshinda sifanshie. Be kima ya raisi wa jumbala makala aita hao iyo kaishindri uwaha ibandari ya Dongoni. Zangina ufanya namna madwamana wazi nyumba za hazi wasilibete la tete ini mengoni na zitu serikali ya daula atashi ndiani harumastiza shifaransa za wenze tongo kaya kubaliwa hawa nyatu wa gyuani vanumona o haruma masana manu mana ari tujote au zero haruma yankiba ya ziti mbali na mbali. Ubandri wa la renyo haukuti tena risrudina msafara wa Anik Girardin waziri wa sti za shifaransa za wende msafara wa skutaru hau hafla beapara au nana na watu wengi ni kama dwamana au watu wahazi hau lagwazu zapatana na yankiba makazi la tete hau juda tu amba ende maravili Anik Girardin andrao la renyo rangu alio waziri. Zangina za umwelesheni de wafati wa baba unu mjomono avasavan Philippe Gildas unu mtumbole wa tele Faransa noho wa yafariki sababu kanseri jana ukwari haumuri wa mahata manini na midida gunpari surayo muyono babo wengi wo ijua maure hatu unu na mengoni na matangazo wako yafanya inihiro nul parayor na zangina da babo unu akawajau mtangizi habari. Risu kabili markani jana harumwa dagula Pittsburgh wa baba au la watu kumi na moja sita wako zomo nvanu malavolisi wane baba unu afanya shtendo za peuzini akutaha tu au le mayahudi. Tafsiri Arifina Bonadi. Matsozi zidi ya kushuka utungu kambuli halisi hadisi pia ujama duare mwana msiba unvanu.
pia dagulini raujama rawanzani kula mtu lwa mane kasu ona tongoni kati usikiti na tongoma dzinza jiri isuku ya jana manazini kaza paro jiraha watu pia ngudzana karibu na mkiri unu hero sinagoga ni mkiri ya majuif ode pali kitendo ya pili ni yaji ambao watu wanu waula wa maana waweka kuta hawaona waula wa maana kasidini moja na wao inchi kilo mani kwa lazimu mtu aifikiri tata wamkatira kitu kuzina kutana ngamie swafi tikiwa swafi roho yangu isunhoza tijaba na hawusaidia watu wangu ilazimu tukuzini ziwe na rambe mazamana watu wazishi tumarudi zini bizini tishitendo za lazimu zikite na pia ujama ulu harama dagulin, ata wasili harama dagula Washington, pia harama itzi, watu pia wa harama usikitifu. Jana, watu para kumi na mojadu wa ulawa, sita duwa kuza. Mingu ni mau wanu watu wa ujama wa mapulisi. Mapulisi wa insafafi tunguzini kati wa kuzi zia. Watu wa so namba zika mangavubi wakati wa madamu mwanga mifuna ula watu wengi tu. Mapolisi wasonga ba haraka na mristiri lazima watu wasaidie watu wanao uluma ndio wangamizoban. Mapolisi kweli waja hau haraka bimadza ajali madza isaibiri waye mwenye udadzibiliha na ziramu shikidziwa hauye sautungu. Risu Rudi Maure janara kumambia ni amba kwa malangazu ya trotineti ya kofanywa leo uvandre wa Jumbo Score. Malangazu ya dungwa na Ashim Sedashima Sadi Razafizeno tafsir ya Henri Fina Bonali. Suku ya trotinette, yani suku ya wanata wabingo bisikleti hamrumo za kalteni, wanata para salatamia za olendi warengo fufu harama malanga zuyela. Si malanga zutube wata msomo, msomo wanata para saba, maha saba tapara maha kumi na minne, wajongaza wabanu na wanyawe wapatani habari warengena msomo wajawo. Lansklobu yo shapia hususwani na wanata waruna wadi wa diabeti, yani wadi wa sukari. Hunu maore hususwa ni wasushapia na wanata swafi. Be hazini fenshabanu wanata wabahatishawu wajabanu wangaze. Be sufikini marakipalena panraha wasadia wabahatishawu. Iyo kabla ya madhumuni yetu. Amba wanatano wajabanu wasuliba, wajamaza wasuliba, marakipalena bao. Usaidia wanata wasadia senara. Marakiza kaparana mahajana zo zibulwa di zama. Tout est redonné. Nori de aller en gomba, wazama, soignazina wasi, ou la prase marquise, nori, village Eva. Manarsa, c'est dit au Lumbani, ou à Matacha, chez Sophie, Macassinga, Licoli, Ambacaparunga, Licolifan. Aou, was chez Asalia, Chamas, Nori, Narkemsada, B was a lambassade, B was a lingue. Voilà ce genre d'association. Ou Lumbani, Kavisib Hali Wengi, Yonga, Tsawanata, Kaltini, Maurivan. Mazamana warengi anzima amba watahabu suku ya ingi na raha hanuma maha inijau lipare wanata pale pale wangaji lazimariki zingi zeti na raha. Hau maliza na mabari angina hau kutri na mjomba mesu wa bandu ya mazofera wabisu wanu wabingwa wanata lukuli amba wawo kwa watu fanyahazi unu mtutuho wabingwa na ishama ya force ouvrière wa warimao mwanisio wa haza uzini na inyumba ya conseil départemental mwanubabo na mjwe amba wanazoni wabingwa na zibisu za tama ya leo na mesu wawo watu para wanrelukuli mana bizini kastu ringafu harumwa mtutuho. Vanu lirateke fulu gazeti la leo marahaba kumalunga jitea di meso mtoka na papino zaidanisa ya sabaya mukamiliha na mbitse ukwa hairi rtoparana siku yangina kamukabinti.